salama. Sema asante kwa sababu Yesu amenifikisha salama. Sema imani. Watu wanasafiri lakini wengine hawafiki. Si kweli? Lakini ukiona umefika, unamrudishia Mungu shukrani. Sema imani. So, tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Tupige pazia wetu makofi mazuri. Wako na akili nyingi kukuliko. Si ni kweli? Bwana sio sana. Ndio ya kwamba anajaribu kupaka na kutembelea ile ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu anakupenda. Bwana sio sana. Bwana asifiwe. Na akifika ujue mimi ni nabii. Haleluya. Akifika ujue nimefanya nini? Nimefika, sema imani. Kuna wengine naamini ya kwamba hajafika kwao atafika. Haleluya. Amen. Na kifika tonight. Amen. Wewe mruhusu Mungu amsaidie. Bila atakusaidia. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Siku moja nilienda kwa mtu nikachukua kijiti tu. Mungu akaniambia chukua hiyo kijiti, nikita kwa bomba. Nikachukua hapo kwa gate. Amen. Amen. Nikaingia nayo. Na siku mtu kutoka naye nikaenda ingia nilete kwa hiyo bomba. Mungu akaniambia bila utaacha hapo utakuwa umeacha maendeleo kwa hiyo bomba. Amen. Nikaenda. Amen. Amen. Haijamaliza miaka 5. Wale watu Mungu amewasaidia wakanunua gari. Amen. Sema amen. Amen. Hata tunaona utaona ni ujinga. Halo. Amen. Mambo mwenzako za zingine utaona ni ujinga. Amen. Na hiyo ndio uelewa wa Mungu. Haleluya. Mimi nasema kwamba kwa neno la Mungu kwa wale wanaopotea ni ujinga. Lakini kwa wale ambao wana Kristo ni nguvu za Mungu. Sema nani? Basi na maana ya kwamba kuna mambo fulani unaweza kuangalia mchungaji akifanya ukaona ni upuzi. Mwambie mwenzako hiyo unaweza kuona ni upuzi. Kumbe Mungu hapo ndani. Haleluya. Mungu abariki mama leo amepanguza kanisa la kaa smart sana. Mungu akuongeze miaka mingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mwingine siku nyingine na yeye akikulia hapo. Haleluya. Amen. Kazi ya Mungu ni kung'ang'ania, kung'ang'ana. Halo. Amen. Kuna mmoja mmoja ilikuwa inaimba anasema, "Ng'ang'ania." Ilikuwa inasema nini? Baraka za Bwana. Amen. Amen. Lazima ung'ang'anie. Halo. Kuna vitu ukitaka kuzipokea lazima ung'ang'anie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu ufanye nini? Unang'ang'ania. Wakapo anasema tutang'ang'ania baraka za Mungu. Haleluya. Tupige kwa kofi kidogo. Kuna wimbo mmoja na mbele anasema, "Nampenda." Bwana Yesu nampenda, pende, nampenda, Bwana Yesu nampenda, pende. Kila mtu yuko mahali hapa ako na kiwango chake. Amen.
Sasa nataka leo nipandishie mtu kiwango. Amen. Nikutoe mahali walikuacha mwaka jana wakikutana na wewe. Hello. Amen. Nisema waone kama wewe ni mtu mwingine. Mwambie mwenzako leo utapandishwa kiwango. Leo utapandishwa kiwango. Mtu mwingine mwambie utapandishwa kiwango. Na mtu akipandishwa kiwango hata kazini, ina maana hata mshahara inaongezeka. Mbona hakuna imani? Maana kiwango ya kuishi ikibadilika, hata watoto mali walipo wanabadilika. Naomba nikuinulie kiwango kwenye boma yako leo. Inulie kiwango kwenye jamii yako leo. Inulie kiwango kwenye watoto wako leo. Inulie kiwango kwenye maisha yako leo. Biashara iwe na kiwango. Naenda kiwango kingine. Baby, naenda kiwango kingine. Acha hiyo ndio unajua. Mwambie mwanzo acha mimi naenda hapo. Mwambie tena naenda hapo. Naenda kwenda kiwango kingine kama mimi. Haleluya. Lazima ukitaka kwenda kiwango kingine tafuta mtu ako kwenye hiyo kiwango. Uwezi ukaenda kiwango kingine kama upendi huyo mtu wenye hiyo kiwango. Sikuona nilitaka nitumike na mtumishi wa Mungu nitumike. Hata mimi naweza kutumika. Halo? Yule mhubiri akawa anatumika mpaka mimi naingia na ile nini? Ndio kama kuna tamaa nyingine si mbaya. Halo. Amen. Nikamwambia Mungu, kwa nini mimi nisitumike kama wewe? Halo. Amen. Sasa zingine ni mbaya na zingine si mbaya. Halo. Amen. Si hasira. Leta nini? Eh? Yaani kitu kama tunaita kama mtu mama ya Mungu. Ufanye kama mimi naona kwa nini ni yeye. Halo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa nini ni yeye ndiye atumike? Mbona? Mungu ni hasira, hasira fulani. Ikaniingia. Halo. Amen. Akawa anatumika na Mungu anafanya mambo makubwa. Amen. Kwani nikaona watu wamekuja viziwi hata angangani. Halo. Amen. Viziwi anafanya hivi, anasema anaumba kila kitu na Mungu anasikia. Nikasema Mungu, kwa nini si mimi? Na mbona mimi na mimi pia nafungana? Huwa naenda ninafunga. Halo?